tulitest watu tulitest watu wanne, watoto watatu wa Jack, na tulitest na your husband Gideon, si ni kweli? The results, they are out, eh? Wow, ladies and gentlemen, welcome to Pastor Show. This is the most amazing channel in Eastern Central Africa. Of course, we are the leading because we bring you vibrant stories, and of course, we bring you something that will educate you, will inform you, and of course, will help someone out there, right? Of course, I'm your host, Amstano, and definitely, I'm coming today live from one of the most good place to come and relax, either you, your family, your business, everyone that you feel needs a comfort, please choose Ubuntu Lodge and Resort. This is one of the coolest places, eh? Only 20 minutes from Thika Road, and you come and chill. We have very good and vibrant amenities, starting from swimming pool, a good place, bed and breakfast, good food, good drinks. If you feel you need somewhere you want to cool your mind, worry no more. Choose Ubuntu Lodge and Resort. And of course, munajua najua hii mumengoja kwa sana. Mulikuwa mnangoja DNA test result. Where else could we have released the results if not Ubuntu Lodge and Resort? Ndipo hapa hivi tuko live, tunakuja live. And of course, I just hope Mama Jack will enjoy, even though we might release maybe some unwanted news to you, but I hope for the best. That's why you have chosen a good place. Ati hata ukisikia mawazo imekuzidi, unatoa nguo, unaingia pale, unapiga mbizi mara mbili tatu, akili inatulia na relax vizuri, si ndio? So guys, you can book with them using the number below, ndio muongee na wao, waambie siku labda unataka kukuja, ama ulize swali yote. Kumbuka ukiwapigia simu, usisahau kuambia umetumwa na Stano Pastor Show. Sawa sawa. Wapigia simu anytime, any day, we are open 24/7. Unaweza kuja hapa hivi uchill, relax. Either unatoka diaspora, you can choose Ubuntu Lodge and Resort. Wapigia simu na usisahau kuambia umetumwa na Stano Pastor Show. Mama Jack, yeah. Karibu sana. Asante. Mimi ni Mama Jack. Niko mali hapa siku ya leo. Nimekutana na Stano ambaye ni wa show ya Pastor Show. Tuko mahali pazuri sana na panavutia. Na ni mahali pametulia pazuri sana. Ndipo nimeletwa leo kuja kujua mawili matatu. Na ninashukuru kwa ile kazi njema anatenda, kwa sababu si kawaida kuona mwenye anakufuatilia jambo kama hii, akikuleta sehemu kama hii ambaye imetulia. Ni kama ameona mawazo yangu imejaa tuli tuli, ameona mambo yangu ni kama inaisha, akaona nilete sehemu hii ili akaniandidhie mawili matatu. Unajua mwisho wa mwanadamu ndio unakuanga mwanzo wa Mungu, si ni kweli? And of course, when I was choosing the right place ya kukuja kukupea results, I could not think twice kama si Ubuntu. One thing, this place is very peaceful, is very cool, na pia iko na all the things that a person needs kukuja kutulia na kurelax, si ni kweli? And actually, I'm sorry, kwa wale ambao wanapenda Mogithi, hii ni siri tunawaimbia. On 27th of this month, hapa hivi Ubuntu Lodge and Resort, tutakuwa live na Joyce wa mama. Hiyo ushaisikia wapi? Tutakuwa live na Joyce wa mama, kwa wale ambao wanapenda Mogithi. Sawa sawa. Mama Jack, kutoka tuwa channel last time hatujaonana. Stano, kweli tangu tuwa channel hatujapatana ama tukawasiliana kwa simu, wacha tu vile umeniita ili niweze kukutana na wewe. Na vile tumekutana na wewe, ninajua uko na wazo nzuri kwangu ama uko na habari njema kwangu ambaye unaenda kuniambia siku ya leo. Kwa sababu uwezi kangaramia
kitu ambaye mahali play school kama hii pesa yako yote uniita hapa kukiwa kuna mazuri. Kwa hivyo ninatumainia kuna mazuri. Kwa hivyo kujitoa kwako kunileta mahali hapa, hapa si shilingi mbili, inaonekana uko na haja na moyo wangu na uko na haja na familia yangu. Ndipo umeniita sehemu hii na ninashukuru. Hapa hata sitakudanganya. Management ya hapa iliniambia nikulete. Ukuje, utulie, urelax, ukule kile unataka, ukunywe kile unataka mpaka utulie vizuri. I also want to thank the management ya Ubuntu Lodge and Resort ya kutupea nafasi tukuje hapa tulirelax na tutulie. Their prices are very affordable. Hata hapa, hata kama ni mimi ningekuwa nakuleta singekuwa nasikia uchungu wa mfuko, si ndio? Kwa sababu the place is very affordable, the place is very cool, the place is very relaxing. Sawa sawa, Mama Jack, tuliacha koi wakihusishwa na George na Magia kalia sana, akasema koi alimnyima nafasi ya kufanya harusi, harusi ambayo aliishi kutamani kwa maisha yake yote. Swali ni je, ni ukweli koi yako na boma mbili? Stano, asante kwa kuniuliza hiyo swali na sita kujibu, kwa sababu koi sijui kama alikuwa na boma mbili, kwa sababu ile vununi mimi ilinifikia ni kwamba koi alichukua fianzi ya mrembo mwingine akamukatishia harusi yake. Kwa hivyo ukiniuliza Stano aswa kama koi alikuwa na boma mbili na alikuwa kwangu, nitakudanganya rahasha, nitakudanganya. Sijui kama alikuwa na boma mbili. Pengine yeye mwenyewe koi akiulizwa anaweza sema, lakini sijui. Lakini ripoti ilinifikia alinyang'anya fianzi wa wenyewe. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Koi anahusishwa na scandals mingi sana. Why always koi? Kwani Jack alikuwa hawa ndaki? How unlucky was your Jack? Stano, hiyo swali ni mzuri sana umeuliza. Jack ni kijana wangu. Na kweli alikuwa anapenda koi sana. Na mambo ya koi ndio sasa akuje kuwa ati ni kama anajitoa huji ni kama hako anapendwa na Jack. Hiyo ni uongo. Jack alikuwa anapenda koi kabisa. Na huyo ni mke wa kijana wangu, sikatai. Na mimi Swan ilikuwa nampenda. Kwa hivyo sijui ya Swan kitu gani ilikuwa inasumbua koi. Koi seems to be... Is koi a gold digger? No. Ama where did things go wrong for koi? Was she like this wakiwana na Jack? Ama mambo ilikuja ikaharibikia wapi? Stano, ile kitu naweza kukuambia. Mimi wakati nililetewa koi na kijana wangu Jack, mimi ile upendo niliona hapo, ni upendo ulikuwa wa hali ya juu na nikampokea kwa sababu hata mimi nilikuwa nampenda. Lakini unaona kizungumkuti ilikuja ikanipata, nikawa mkonjwa. Kutoka hapo kwa ukonjwa, Stanuke niulisa, mimi nitagudanganya. Kwa sababu ile kitu mimi hata kabla sijakonjeka, mimi ile upendo ilikuwa na huyo kijana na koi ilikuwa mingi. Lakini wakati nilikonjeka, ukiniuliza live story yao, nitakudanganya. We are here because of the results, DNA test results. Ulikuwa pale tukichukua sample, tukachukua sample ya watoto wote watatu wa koi, na today lazima tukupea results. The reason is why niliamua kukupea results wewe ukiwa kwanza is because I saw you as the most responsible person in your home. The reason is why niliamua kukupea results is because najua wewe ni unapigania Jack peke yako. Jack hakuwa na mtu mwingine mwenye alikuwa anamlilia kama si wewe. True? Ndio maana nimeamua kukuita wewe mwenyewe uchukue results. Although pia wengine tutawapatia, lakini ni after wewe kuzijua. Hebu nikuuliza mama, sahii Jack akiweza amka penye yako, nini unazotaka kwanza kumwambia? Okay. Stano, sahi kwa mfano ama kwa feba ya Mungu, ingekuwa mtu akienda anarudi, Njaka angeamka leo, kwanza moyo wangu ungefurahi. Ya pili, ningependa nimuone na familia yake.
na kwa sababu alienda. Kwa sababu alienda, Stano, sina la kusema. Na ile kitu naweza sema, kwa saa hii angefufuka, apate hii maneno iko na kui. Ati alinyanganya vianzi wa wenyewe, ati akamnyanganya mume, akienda kufunga ndoa. Hiyo Stano, hata yeye angekufa tena. Lakini ile kitu iko mimi nasema. Mimi, ile kitu ningesema kwangu, akifufuka kwa moyo wangu, naweza furahia. Lakini kwa sababu iwezi, na iwezi. Na ninajua mahali yako hana amani, na hana peace. Stano, ile kitu ningependa ni kujua tu ukweli kabisa, vile umeniambia DNA ya watoto wake, kwa sababu kwa saa hii ni mimi niko, Jack hayuko, aliondoka. Do you believe Jack anajipigania penye yako? Stano, siwezi kataa na siwezi kukubali. Mimi kama mwanadamu ninajua kweli spirit ya ilali, ninajua na ninaelewa. Na ile kitu ninajua, akiwa anajipikania, Stano na kuashua, ukweli itakuja kujitokezea. Ukiwa anajipikania, ukweli itajitokezea. Ukweli itakuja kujitokeza. Na nikasema, mwisho wa binadamu, ninakuanga ndo mwanzo wa Mungu. Without much ado, sitaki nikuweke hapa sana, kwa sababu siku kuleta hapa Ubuntu, tukuje tupige story. Nilikuleta hapa, tukuje, tukupe the result. Sawa sawa. Na resort ziko hapa, ningeomba unipe, tuko nazo hapa hivi with us, Ya Gideon, Mentolea ya Gideon, saki ya nani? Okay. Alright. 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 Ziko different, Tulitest watu wanne. Watoto watatu wa Jack, na tulitest na your husband Gideon. Sini kweli? The results, they are out, Ningependa Ningependa usome. Sawa. Sijui kama unajua kusoma. Unajua kusoma. Sijui kama utaweza kusoma. Nataka kwanza usome hii statement. Hii niko kwa Google, Nataka usome hii statement. It is important. Stano, sioni vizuri. Unajaribu kunisomea. Haya. Sioni vizuri. Inasoma hivi. It is important to understand that a positive test result always has a very high statistical probability, usually from 99.99 to more than 99.9999, usually, but never 100%, because in theory there's a very small probability that there are other men in the world would produce the same result in the tested DNA loci. So, sawa, wacha nirudi kwa my email. Kwa email yangu ndio nikutole. Nikutole the probability. Nataka tuanze na mtoto wa kwanza. Nataka usome hii ya kwanza, ya mtoto wa kwanza, the first born. Naona hapa hivi nasema, the alleged father cannot be excluded as the biological father of the tested child. Based on the analysis of STR loci listed above, hizo hizi zote zenye walipima, the probability of paternity is
The probability of paternity is he. Is 9.9999% 99% Haya, unaona hapa venye wamesema statement of results. Statement of results, sindio? Ebu soma hapo tena. Is 99.99999% percent. Huyo ni mtoto wa kwanza, eh? Sawa sawa. Saki ni wataja watoto hapa hivi na majina kwa sababu watoto wako very innocent. Sawa. Haya. Nataka pia nikutolea hii ingine ya mtoto wa pili. Tulipima watoto wote watatu differently. The same statement ndio hii. Nataka pia usome hii. The alleged father cannot be excluded as the biological father of the tested child. Based on the analysis of STR loci listed above, the probability of paternity is 99.9999% Huyo ni mtoto wa pili. Unaona majina hata hapa juu ni different, eh? Haya. Unaona hata majina hapa juu ni different. Mhm. Majina hapa juu pia ni different. Sawa. Nataka tuangalie sasa watatu. Nataka pia tuangalie watatu. Nataka usikie kwanza hii statement, eh? If the child's DNA profile has at least two or more DNA loci that do not match the results of the possible father. The negative result. If a child's DNA profile has at least two or more DNA loci that do not match the result of the possible father. In this case, there is no doubt that the man tested is not the child's biological father. Sawa? Mm-hmm. Taka nirudi kwa email. Nikutolee pia. Sawa sawa. Nikutolee ndio pia uweze kuona. Haya, ndio hii. Based on our analysis of biostatical evaluation of the result, it is practically proven that Gideon is not the biological father of baby. May I understand? Ndio hiyo hapo. Practically proven. Aha, ndio hii. Mr. Gideon is excluded from being the biological father of The exclusion is based on the fact huu ni mtoto wa mwisho. The fact that he does not show the genetic markers which have to be present for the biological father of the child as multiple DNA systems. Therefore, this is practically proven that is that Gideon is not the biological father of huyo ni mtoto wa mwisho. Sawa. Mtoto wa mwisho sinia anaitwa hivi. Sinia anaitwa hivi. Hawa watoto wengine the DNA inasoma ni wake.
So swali ni je, huyu wa mwisho babake ni George? Gibia ni baba ya hao watoto wawili. Okay, Stano, hiyo ni kitu imenistua kupitia resort yenye ulifanya kupitia DNA. Na nimestuka sana. Hata nimeshangaa sana. Kwa hivyo hata huyo watatu, mimi ukiniuliza kama ni wa George, siwezi nikakujibu. Ni kitu ya kustua ukiwa kui anaweza saa na father in law. Ni kitu imenipatia mshtuko kubwa. Hata sijaamini sana. Pia sisi hivyo, me I knew it's only maybe one kid and the last born. To my shock, last born si wake, watoto wawili wa kwanza ni wa baba Jack, Gideon. Sawa. Na hapo ni panamalizia show. Ladies and gentlemen, remember we are coming to you from Ubuntu. Ubuntu Lodge and Resort. This is the coolest place for you and your family and your loved ones. Kukuja mrelax, mutulie vizuri sana, muenjoy maisha. Kwa sababu we have all the amenities, kutoka nyumba za kulala, good food, good drinks, of course swimming pool, good area to for you to relax, to come and chill, utulie tu vizuri. Yeah? Sawa, ni hapa tu Ubuntu Lodge and Resort, 20 minutes only, kutoka kwa Thika Road. Sawa. Contact the number below, ndio at least wakueleze more information. Kumbuka, wapigie hata kuwauliza tu. Do you do home delivery? So wapigie tu. Sawa. Na the number ndio hii hapa hivi chini, na usisahau kuambia umetumwa na Stano from Pastor Show. Sawa. Of course, remember, if you need good solar systems, ni hapa hivi kwetu. Ukitaka kufanya CCTV cameras, security lights, pigia engineer Bevalin 0714-236650. Kama si hivyo, nipata mimi mwenyewe 0708-069130. Alright? Let's meet in a bit. Mama Jack, najua imekushtua. Imestuka sana Stano, hata sijaamini. Nilikuwa ninajua umeniita Malikul unipatie story mzuri. Sasa hata nimestuka sana kufanya uchunguzi wako wa DNA. Yale majibu umepata, siwezi kataana na wewe. Kwa sababu by that time, baba yake Jack waliingiana sana na Kui. Kwa hivyo siwezi kataa. Na I am very shocked. Ni hiyo maneno. I know.